Mambo vipi? Nikwambie tu ishi kidigitali. Hii ndio kauli mbiu ambayo naweza nikakwambia. Ili kufanikiwa nowadays lazima utumie mtandao katika shughuli yote ile ambayo unaifanya. Inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika masomo, inawezekana katika kilimo, inawezekana katika shughuli yote ile. Lakini katika fursa za kimtandao kuna kazi nyingi ambazo unaweza kuzifanya na ukaweza kutengenezea pesa. Na leo katika video hii nitaenda kuonesha baadhi ya watu 10 ambao wanalipwa pesa nyingi mtandaoni kwa ajili ya kuweza kufanya kuwa na tovuti, na huku kwenye tovuti kuna nini? Nitaenda kueleza hatua kwa hatua. Na katika video hii tutaenda kujifunza baadhi ya watu 10 ambao wanalipwa pesa nyingi sana na jinsi ya kuweza kudesign website yako kupitia blogspot.com. Fuatana nami mpaka tamati, lakini kwa sasa hebu nikwambie baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya mtandaoni na kuweza ku-earn kila siku. Ni rahisi sana. Jambo la kwanza, unaweza kufanya freelancing mtandaoni na ukaweza kujitengenezea pesa. Tumeona baadhi ya watu ambao wanafanya graphics design, lakini ambao wanafanya website development wanatengeneza pesa mtandaoni. Lakini pia unaweza kufanya blogging, kwa maana kwamba ukaendelea kutoa elimu ama ukaendelea kutengeneza ama kusolve issues za blog na kadhalika. Lakini language translating hii inahusiana na kuweza utafsiri huduma mbalimbali za labda content ama maudhui mbalimbali ama products kutoka labda product ya Kichina kwenda Kiswahili ama product ya Kiswahili kwenda Kichina, Kiingereza, Kifaransa, the so on. Online tutorial session au classes nimeona Tanzania nafanya sana. Watu ambao wameanza kutoa mafundisho mbalimbali kama hivyo ambao mimi natoa hapa, basi ni mmoja ya kitu ambacho unaweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia tovuti ama kupitia YouTube channel. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kulifanya mtandaoni kuweza kupata pesa nyingi sana ni kuhusiana na survey ama search ama review, kuweza kufanyia baadhi ya vitu utafiti. Nimeweza kuona baadhi ya tovuti mbalimbali za technology na kadhalika zikifanya vitu kama hivi. Visual assistantship ni miongoni mwa mambo ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Affiliate marketing ni moja ya source ya kuweza kutengeneza to earn money online kwa kupitia kutangaza bidhaa za watu mbalimbali na wakajipatia pesa ama ukapata watu waweze kujiunga na tovuti fulani au na mfumo fulani. Starting your own website ni kama hivyo ambavyo mimi nitaenda kueleza jinsi ya kuweza kutengeneza website yako na kuweza kutengenezea pesa mtandaoni kwa njia rahisi. Lakini jambo lingine unaweza kufanya e-commerce. Hii niweza kuuza vitu mtandaoni. Inawezekana wewe unahitaji kuwa na mlango wa duka kwa hivi sasa kuweza kufanya biashara, ama una shughuli yako ya kilimo, unaweza kaamua kutengeneza website ya e-commerce na ukaweza kuuza bidhaa zao kupitia mtandaoni badala ya kuwa na duka. That's all this ways. There are several ways to make a handsome amount of income every month. The only things you should know is to grab the right opportunity at the right time and act fast, ensuring this success will assure for you. So today nitakueleza how to design or to create a website na itakuwa kusaidia kutengeneza pesa mtandaoni. Baadhi ya watu hawaamini katika hili, ikiwemo hasa Tanzania kwa vijana. Kabla ya kuendelea, nitakueleza baadhi ya top highest earning bloggers in the world. Hawa wanalipwa pesa nyingi kwa kuuza mawazo yao mtandaoni. Mfano, miongoni mwa hao ni pamoja na Tim Skies. Kwa mujibu wa ripoti ambayo ilitolewa mwaka 2021, alikuwa akilipwa 1 million per month. Yani kwa mwezi mmoja alipwa 1 million. Hapa anafanya kazi tu mtandaoni kwenye tovuti yake. Lakini pia mtu alikuwa anakifuatiwa alikuwa anaitwa Ciara Ferragin, the Blonde Salad, yeye akiwa akilipwa $250,000 kwa mwezi. Lakini alikuwa anashikilia nafasi ya 3 alikuwa akiitwa Melissa Griffin, yeye alikuwa akilipwa $238,000 kwa mwezi. Sasa baada ya hayo yote, moja kwa moja tuende nikakueleza hatua kwa hatua jinsi uweze kutengeneza website nzuri ya kuweza kulipwa. Moja, tuenda hapa kwenye sehemu ya new blog. Alafu hapa mimi nitaenda kutengeneza website yangu inaitwa Tech. Moja kwa moja tuende tukabofye okay, HInet, okay, Tech hivi. Alafu moja kwa moja nitakuja hapa niandike domain yangu idawatech. Is available idawatech.blogspot.com, and then I will create here. Baada hapo tutakuwa tumesha create. Ni rahisi sana kuweza create website, na hapa tutaenda kuangalia website yetu ambayo tumeweza kuitengeneza. Moja kwa moja twende tukaibofia hapa ili tuweze kuona website yetu ambayo tumetengeneza kwa njia rahisi zaidi kupitia hii. Tumeona iko hivi. Baada hapo kinachofuata ni kwenda customize website yetu. Ambacho nakifanya ni kwenda moja kwa moja kwenye layout ili tuweze kutengeneza website yetu hapa. Utaenda hapa kwenye layout tuweze kujua tunahitaji huko kwenda kuangalia kuna nini na nini. Sasa moja kwa moja mimi nitaenda kubofya hapa kwenye layout.
website ili tuweze kuona nini kipo hapa. Moja kwa moja tutaenda kuona website yetu inafunguka kama hivi, na hapa tutaweza kuangalia about you, basi tutaandika hapo, na hapa utaweza kuona kuna search button. Tutaweza kuangalia kwenye tovuti hapa, search button hii hapa. Hapa tunaenda kwenye menu, ndo hii hapa menu ya kinachofuata hapa tunaenda kutafuta template nzuri kwa ajili ya tovuti yetu. Tunaona template hii iko hivi lakini sio nzuri. Ninaenda kueleza jinsi ya kuweza kutafuta template nzuri. Twende moja kwa moja, tutakuja hapa kwenye theme, alafu tutaweza kubofya hapa kwenye theme ili tuweze kuona tunafanyaje. Kwa utabofya kwenye theme hapo ili tuweze kudesign au kutafuta template nzuri. Kwa hapo utaweza kutafuta hizi template hizi hapa, alafu ta apply maybe okay, template nzuri ya blog hizi okay, nahitaji nzuri kidogo niweze kuangalia ambayo itakuwa somehow itakuwa nzuri. Tutachana na hiyo, tu select hapa tuweze kuona template yetu ni hii hapo somehow maybe. Kwa sasa tutatumia nyingine, tutafuta template nyingine nzuri. Hii hapa najaribu kuonesha hatua kwa hatua hapa ili tuweze kuona. Tukaangalia sasa tovuti yetu iko vipi, na moja kwa moja tunaona tayari imeshabadilika na imeshakuja hapa na mtu ambaye anatengeneza hiyo tovuti. Sasa mara baada ya kuona katika muonekano huu ambao tumeubadilisha, bado mimi sijaridhika na huu muonekano. Nahitaji blog yangu ama website yangu iwe nzuri zaidi. Ambacho nitakifanya moja kwa moja, mimi kuna template ambayo tayari nisha download. Moja kwa moja nitaenda kuangalia kwenye download ambazo nisha download hizo template kama hii hapa, alafu then nitakuja niangalie template yangu hii hapa. Nitaenda kuonesha hatua kwa hatua. Baada hapo ninahitaji kwenda kuinstall hii template kwa njia rahisi zaidi. Utaenda kubofya kwenye theme kwenye tovuti yako, and then click customize, then restore hapa, alafu then upload ile ambayo unahitaji wewe. Moja kwa moja mimi nahitaji hii hapa, ta click alafu nitabofya hii hapa, alafu taweza kuona. Baada hapo ikisha kuwa success installed, tutaenda ku customize kwa njia rahisi zaidi. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza template yako ama website yako, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza website yako inakuwa nzuri zaidi. Hapa tayari ananiambia imeshatengenezwa. Sasa nitakuja hapa ni refresh, afu tuweze kuangalia muonekano uko vipi. Sasa naona tayari template yangu imesha apply kwenye tovuti hii ambayo nimeshaitengeneza, na baadhi ya content hazipo kutokana kwamba hii blog bado haijatengenezwa vizuri. Kwa hiyo mpaka hapa tumeshajifunza jinsi ya kuweza kucreate website na kuweza kuapply au kuinstall new theme kwenye tovuti yako. Moja kwa moja ni rahisi sana. Kinachofuata tutaenda kujifunza jinsi ya kucustomize hii website. Lakini kwa leo naomba tuishie hapa kwa sababu nimesha kueleza mambo kadhaa ambayo ni muhimu uweze kujifunza jinsi ya kutengeneza website ya kulipwa. Unaweza kulipwa kivipi? Unaweza kulipwa kupitia Google Adsense kwa njia rahisi zaidi kama ambavyo unaona hapa. Unaweza apply Google Adsense, lakini kama unataka kuapply Google Adsense kupitia hapa, ina maana kwamba lazima blog yako ama tovuti yako iwe ya Kiingereza, kwa sababu Kiswahili Tanzania Google Adsense bado haja accept kwanza kupokea kwanza kuruhusu matangazo. Lakini katika video zinazofuata nenda kuonesha jinsi ya kuweza kupata pesa kupitia mtandao. Ni rahisi zaidi, unaweza kutengeneza pesa. Mfano mimi nikuoneshe hapa, hebu tuweze kuangalia. Mimi nitaenda kuonesha kuhusiana na Adsense. Nimetumia kwa miezi kadhaa na nimeshalipwa mara kadhaa. Kwa hiyo nitaenda kuonesha ushuhuda hapa jinsi ambavyo nimelipa pesa kupitia Adsense. Ni rahisi tu. Anaenda kuonesha tayari imeshafunguka hapa tovuti ya Adsense, na unaona kwamba tayari mimi hapa bado na $3 balance, lakini hapa matangazo nimesitisha, nimehamia matangazo mengine kwenda kujifunza kuweza kuona huko na kwenye analipaje. Twende kuangalia payment hapa ambayo nimelipwa few days ago. Utaweza kuona hapa history na wanalipa tu vizuri. Kwa hiyo na siku za kulipwa, angalia hapa payment sana sana fanyika tarehe 1 na tarehe 2 au tarehe 16 na tarehe 17 muda wa kazi. Kama kutokuwa na holiday na siku za weekend, basi ujue kwamba hiyo siku mtalipwa siku inayofuata. Na last time dola ambazo nimelipa kama ambavyo unaona hapa, nimelipwa hizi hapa dola kupitia Adsense. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza kujiunga na kutengeneza pesa mtandaoni. Mimi nimeshatengeneza hivyo, na huo ndo ushahidi ambao nalipwa, na unaona jina kabisa hili hapa. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa kazi ni kwa kuweza kuamua
kujiunga na kutumia fursa kama hizi, na utaendelea kujifunza. Mfano mimi mpaka sasa hivi nimeshalipwa toto dola ngapi hizi hapo ambazo naziona, dola 41 hizi ambazo naziona hapa toto ambao nimelipa kupitia Adsense. Kwa ni rahisi sana. Tafadhali katika video inayofuata enda kujifunza jinsi ya kucustomize tovuti yetu kwa njia rahisi zaidi, kama ambavyo unaona muonekano wapo na majina mengine ambako tumeweza kudownload hii template. Basi moja kwa moja mimi kucustomize hii hatua moja baada ya hatua nyingine. Kikubwa endelea kubaki na mimi.